Ona Mungu ajabu. Kweli Mungu ajabu. Nini sasa? Huyu Mungu ajabu. Mungu amefanya nini? Ona Mungu ajabu. Oh. Ude. Nini tatizo? Kweli ulionipa namba unakumbuka? Yes, nakumbuka. Nilikuwa na dada yangu mrefu hivi mfupi mweusi kidogo mweupe mweupe. Ya, nakumbuka sasa. Unamkumbuka? Yeah. Amefariki bwana yule. Ah, unasema kweli Mkude? Ah, kweli. Na, ndugu yangu Mkude, kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sote safari yetu ni moja. Sisi wanadamu tumeumbwa kwa udongo, asauti kwa udongo. Rest in peace my darling. Pole sana Mkude. Pole bwana, pole. Mungu akujalie sau. Ah, unanipa pole tena na mimi? Eh, ah, mimi bwana na mimi kwa kukurugika jamani. Ah. Pole bwana. Unanipa pole tena? Ndio hivyo Mungu mipango yake. Ah. Poleni basi, mimi dhambi lambi nitatoa 200,000. 200,000? Yes, nitatoa 200,000. Unatoa lambi lambi 200,000? Ya, kawaida kusaidiana. Hivi mimi nikifa kwenye msiba wangu utakuja wewe? Ah, Mkude wewe mwanangu, utashinda kuja kwenye msiba wako kweli? Lambi lambi utatoa lambi lambi. Anije kwenye msiba alafu nishinde kutoa lambi lambi. Itaonekana mtu kweli? Basi tuma 400,000 kabisa. Ya nini? Usije kuwa na deni nikifa.